Twende pamoja na Shafii The Don katika tafasiri ya ndoto. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Kwa chochote kile ukitaka ufafanuzi basi mpigie Shafii mwenyewe kwa namba. Anza na alama ya kujumlisha 255 69 200 75 75. Itakuwa poa sana. Ndoto ni dira katika maisha, tembea nayo. Ndoto ni ufunguo wa maisha, ifungue. Ndoto ni taarifa ya maisha yako, isome. Ndoto ni barua, ifungue. Ndoto ni majibu ya leo kwa maswali ya kesho, yafanyie kazi. Ndoto yaweza kukuepusha na balaa iliyoko mbele yako, ifuatilie. Ndoto isiyotafsiriwa ni sawa na barua ambayo haijasomwa. Kama unaota ndoto na kuzisahau, ni hatari kwa maisha yako. Lakini ni hatari zaidi kama hauoti ndoto kabisa, anasema Shafii The Don. Shafii anasema kama unaota ndoto na kuzisahau, basi tumia asali iliyochanganywa na kungumanga, mdarasini, unga wa ubuyu pamoja na hiriki pia. Mchanganyiko huu unapatikana kila kona ya Tanzania, husaidia kuongeza kumbukumbu. Sasa tuingie kwenye tafasiri ya ndoto ili ujue nini cha kufanya. Kama ndoto ni mbaya, muombe Mungu wako akuepushe, na kama ndoto ni nzuri, muombe Mungu wako akutimizie. Tuanze na ndoto za mapenzi yanayorandi dunia. Shafii anasema ukimwota msichana yupo mtupu, maana yake utapata hasara katika biashara zako. Lakini ukiota uko na msichana mbaye hajawahi kukutana na mwanaume kimwili, basi tegemea habari njema. Shafii anasema mwanamke aliyeachika kiota na funga ndoa ajue huo ni mkosi kwake. Anaweza kuibiwa, kufa pia, kupoteza vitu vya thamani, kufukuzwa kazi na mikosi mingine mingi tu. Ukiota unafanya tendo la ndoa na mzazi wako, ujue ni dalili ya kupatwa na aibu esee. Chukua hatua mapema. Lakini Shafii anasema ukiota unaona watu wanafanya tendo la ndoa na wewe kufurahia hiyo chabo ezifu uko Swahilini kwenye vituko, maana yake utapata mafanikio. Na kama hujakifurahia kitendo hicho ndotoni, basi ujue utafarakana na mpenzi wako na jamaa zako pia. Shafii na mambo kweli. Narudia tena, ukitaka ufafanuzi chochote kile, mcheki Shafii mwenyewe kwa namba hizi. Anza na alama ya kujumlisha 255 69 200 75 75. Lakini Shafii anasema akija mgeni nyumbani kwako ukaota unafanya naye tendo la ndoa na wakati sio mpenzi wako, ni dalili ya kupata mafanikio. Hatari kweli. Sasa tuingie kwenye ndoto zinazohusu elimu, kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha. Shafii anasema ukiota umevaa uniform na uko darasani, tena shule ya msingi, unasoma a e i o u, na wakati ulishamaliza shule miaka mingi sana iliyopita, ujue huo ni mkosi. Ni taarifa sasa mambo yako yanaenda kuharibika kabisa. Kwamba mama Angel anaota anakula bakora za mwalimu wa field kisa tu amechelewa shule. Baada mwezi mmoja akitimbiwa kazi, anasema ni kazi ya Mungu, na wakati alishapewa taarifa mapema. Kweli elimu haina mwisho. Lakini pia Shafii anasema ukiota kuta za shule unayosoma zinabomoka na wakati ulishamaliza shule, ujue hiyo ni dalili ya kupata balaa kwenye mambo yako au aibu kwenye jamii. Lakini pia anasema ukiota unafanya mitihani ya madarasa ya chini na wakati wewe uko madarasa ya juu au pengine hata shule ulishamaliza, maana yake unatakiwa kujirekebisha. Bado kuna mambo ya kitoto unayofanya, yaache. Lakini pia ni dalili ya kushushwa cheo. Ukiota shule imefungwa, ni dalili ya kufukuzwa kazi au ofisi yako kufungwa na wewe kupoteza ajira au biashara yako kufa. Lakini ukiota unasoma elimu ya juu na wakati elimu yako ni ndogo, ni dalili ya kupanda cheo au kutoka kimaisha. Ukiota uko shuleni unafundisha na wakati kazi yako haihusiani na mambo ya elimu, ni dalili za kuwa kiongozi. Ongeza bidii mpaka ndoto yako itimie. Tuingie sasa kwenye ndoto za watoto, kwa sababu watoto ni taifa la kesho. Shafii anasema ukiota unamuona mtoto mdogo kavaa kapendeza na watu wanafurahia, ni ishara mambo yako yataenda kuwa super. Lakini ukiota katoto kachanga, kachafu, kamekondeana hadi ukaona kinyaa, basi tambua wewe ni mchafu. Ukiona mtu mzima unatambaa kama mtoto, maana yake mambo yako yatakwama.
Shafia anasema ukiwa mjamzito na ukaota unajifungua mtoto jua utajifungua salama, lakini si mjamzito ukaota unajifungua ni ishara una kifungo cha uzazi. Hutuzaa maishani. Kazi kwako sasa kupambana na majanga hayo. Ukiota kikongwe kashika mtoto, tambua mambo yako yameharibika. Mwanamke akiota ananyonyesha mtoto wakati hana mtoto, ni dalili ya kufungwa kizazi na majini. Mwanaume akiota anajifungua mtoto ajabu, maana yake hata toka kimaisha, na kama ni tajiri atafilisika na mfanya kazi kufukuzwa kazi. Ukiota mtoto kalala ni ishara ya kwamba utakuwa na utulivu, amani na furaha tele maishani. Na mwisho kabisa tumalizie na ndoto za kifo, kwa sababu kifo hakina huruma. Shafia anasema ukiota unachimba kaburi lako mwenyewe ni dalili ya kupata matatizo kujitakia. Pia kama ulichimba na ukalifunika ni dalili ya kuyashinda majaribu yako. Ukiota umekufa maana yake mambo yako yameharibika, jipange upya. Ukiota marehemu anakuita uende ukamchukue huko alipo, anapata shida sana, ni dalili inamaanisha kwamba mtu huyu hajafa, yuko kwa wachawi anashughulishwa. Ukiota umekufa na ukafufuka ni dalili ya mambo yako yalivyoharibika kufunguka, na pia ni dalili ya kupata neema. Ukiota maiti inakukimbiza sasa jua unakwenda kufa very soon. Ukiota mtu aliyekufa karudi na anafurahi sana ni dalili za kupata kitu ulichopoteza, au mtarudiana na mpenzi wako wa zamani. Ukiota unaona maiti ya mtoto mchanga, maana yake mambo yako yataharibika. Ukimuota babu au bibi yako kafariki na wakati upo hai, hii ni dalili ya yeye kuishi muda mrefu. Ukiota mpenzi wako au mume wako au mke wako kafariki na mkaenda kumzika, ni dalili ya upendo wenu kuisha na mtaachana. Ukiota mara kwa mara misiba, basi jua ni dalili ya kuharibikiwa katika maisha. Tusichoke kujifunza, kwa sababu dunia haichoki kufundisha. Halafu kama una swali, please mpigie Shafii mwenyewe kwa namba hizi. Anza na alama ya kujumlisha kama uko nje nje: 255 69 200 75 75, au mtafute kwa Instagram doni_shafinez. Unajua iko hivi, katika dunia hii kama huwezi kuandika jambo watu wakasoma, basi fanya jambo ili sisi tuandike wengine wasome. Mwandaji ni Dennis Mpagaze.